Safari ya kumrithi Jaji Mkuu mstaafu David Maraga imefikia kilele. Hapo jana tume ya mahakama nchini JSC tayari kibuni jopo litakaloendesha shughuli ya kuwakagua na kuwahoji wote waliotuma ombi la kuchukua nafasi ya Jaji Mkuu nchini. Kufikia siku ya mwisho ya kutuma ombi tarehe 9 mwezi huu, jumla ya Wakenya 13 walikuwa wamewasilisha ombi kwa tume ya huduma za mahakama. 13 hao ni ikiwemo majaji wa mahakama ya upeo pamoja na mawakili wakuu. Hata hivyo, katika orodha ya waliowasilisha ombi, majina yaliyotarajiwa hayapo, ikiwemo naibu jaji mkuu Filomena Mbete Mwilu ambaye ndiye anashikilia nafasi ya jaji mkuu. 13 hao waliotuma ombi ni ikiwemo jaji Martha Koome, wakili mkuu Philip Murgo, profesa Otinga Mare, profesa daktari Moni Wekesa, jaji William Ouko, jaji daktari Marete, Alice Jepkoech Jano, jaji Matthew Nduma, wakili mkuu Ngate Frederick, profesa Patricia Mbote, Said Juma Chitembwe, Otonti Ontweka, pamoja na Ombogi Brian Matagaro. Jaji William Ouko, ambaye anapigiwa upato mkubwa, alijiunga na idara ya mahakama mwaka 1987, akiwa hakimu hadi kupaana kufikia kilele cha mahakama ya upeo. Mwaka 2018 akatawazwa kuwa rais wa mahakama ya upeo. Jaji Martha Koome kwa upande wake anapania kuwa jaji mkuu baada ya kupoteza nafasi ya kuwa naibu jaji mkuu mwaka 2016. Wakili mkuu Fred Ngati angali anatazamiwa kwa karibu kwa nafasi ya jaji mkuu akiwa na tajriba ya miaka 37 akihudumu kwenye malango ya mahakama. Ngatia amehusika katika kesi kubwa nchini ikiwemo kumwakilisha Rais Uhuru Kenyatta kwenye mahakama ya jinai ya ICC. Aliyekuwa mwendesha mashtaka ya umma na wakili mkuu Philip Murgo ana tajriba ya miaka 36 katika kutekeleza masuala ya sheria, wakati huu akiwania kuiongoza idara ya mahakama. Profesa Patricia Mbote ni kati ya mawakili wakuu nchini akiwa na shahada ya uzamifu wa sheria. Mbote anaangazia kuwa jaji mkuu nchini baada ya kustaafu kwa kijaji David Maraga. Huku wote hawa wakiwa wamewasilisha maombi ya kuchukua nafasi ya jaji mkuu, macho yote yanaangazia tume idara ya mahakama kumteua jaji mkuu atakayechukua nafasi. Huku tayari jaji mkuu akiwa amestaafu, naibu jaji mkuu Filomena Mbete Mwilu ataongoza shughuli ya uteuzi wa jaji mkuu. Chris Sambu, Mwale wa Kaka.